Jehova. Amu gige panga ninye de Jehova. Machina tukun se uju giptaya. Inye njet na kai itaretit niya Jehova. Saka bit kei tuyu Jehova. Kima jage sa ago bago kwani. Kima jage sa jibi tukul jami yu giptaya. Aswa Jehova. Kima jage sa ago ba imbara ni ju Jehova. Inge ninye Jehova. Mami gine temenen jeso. Kie mwa ilengo sa. Kie mwa ilengo tebe na. Awal work agagona onet maguti gap sa kwanwe kyo agiptaya tiaga tukul neme yu Jehova ingen rirega mugule lwe kwa Jehova kigorilia nye Jehova gobambare ni jugiptaya baba tunakuliza ili uweze kutenda jambo wajibu baba kina mama wamelia vijana wamelia wazee wamelia baba tunaposimama hapa jioni ya leo tunakuomba baba na tunasema jibu maombi yao. Jibu maombi yetu siku ya leo. Wacha wakati tukaporudi hapa siku nyingine baba. Tutasema kweli Mungu uliweza kutufanyia. Asante baba. Baba nawaombea. Naomba kwa ajili ya uchumi yao baba. Baba wapatie vyakula. Wapatie mahindi. Wapatie viazi. Vyakula vyote baba. Wanapopanda wacha wavune. Wacha waweze kuuza. Na wapata haya mapato katika jina la Yesu. Asante kwa Nakuru County. Asante kwa Molo Constituency. Asante kwa nchi yetu ya Kenya. Baba tunajua tunaenda katika uchaguzi. Tunakuomba ili tuweze kupata amani. Tunaomba amani tambaye katika nchi yetu ya Kenya. Tunasema hakutakuwa na kupigana. Hakutakuwa na kukosana. Wacha tupendane kama wa Kenya. Wacha tupendane kama watoto wako. Na baba tunajua kuwa unaenda kutufanyia hayo yote. Maana tumeomba hayo yote kwa Yesu aliye mwokozi wetu. Amen. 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 Kongoi Missing, asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu aweze kuwatendea mema. Ngombe wa Jehova Missing. Kongoi. Tumpigie Bwana makofi. Shukuru Bwana sana kwa nafasi hiyo. Asante sana. Your